Ngojea. Nikiatu. Ayo, ngojea. Nanyuki ambari gani? Aki kuna mama pale nyumba amekuongelea vibaya. Anasemaje? Hiyo wigi inatoshana na yeye. Zote zinatoshana na yeye. Lakini sleepy umejaribu. Umesema nime try. Leo nimesema I'm supporting the girl child. Mm. The struggle is real. Mm. Shida ya mademu wengi yako na hii ukiona kanywele kama hiki hata uwezi ringa sana. Uko hapo umekimbia na mtu wa nduvi unamringia na kwambia unaringia nani na uriasha wivu kwa helmet. Umeshaona dema kona weave akitaka kuitoa mbele yako. Eh. Anajiteteanga. Eh. By the way, imagine si ati nifenye leo nilikuwa niende salon. Alafu before niende, no, nilikuwa nimenyoa vibaya, alafu nimeekwa hivi before a toy. Wanajitetea sana. Alafu kapata kameanikwa. By the way, acha niitwe usijam. Mm-mm. By the way, mimi hata sitegemeangi, I'm still cute. Sitegemeangi nywele, I'm still cute. Lakini sleepy hapa. Kako saa, bro. Watu watalewa utasikia msema kujia, mabu, nisaidia na namba yako. Najua wewe ni mwanaume, lakini saizo, nikikuangalia kutoka na nyuma, naona Janet. Saizo, Karis. Naona Jessica. Karis, saizo nika sponsor. Nika sponsor. Ana logi meingia huku. Inakuanga hivi, unajua kuna wengine wameingia. Leo ilikuwa Cowboy Edition, sindio? Alafu kuna wazee wengine leo hawajavaa cowboy. Yeah. Wamekuja tu na makoti. Yeah. Alafu bibi yake akaona watu wenye wamevaa cowboy hivi. Akaanza kumzushia. Yeah. Kameingia. Bibi yake anamwambia, "Baba Shiro, ni nini? Angalia wazee wengine wamevaa cowboy, bona hujevaa cowboy?" Ngombe ni ngombe, mimi ni freshian. Ngombe ni ngombe. Ngombe ni ngombe. Kwani VIP ndio watasema mo, sisi tulie miau. Ngombe ni ngombe, cowboy gani? Alafu, wako hapa. Usiseme sijevaa cowboy. Eh. Kuna cowboy mahali. Oh. Wanaume wanakajua ka cowboy. Kuna cowboy mahali. Nikajaribu niinue simu wataona cowboy. Lakini Nanyuki. Saizo wako Leo masponsor ni wengi hapa. Sana. Masponsor ye? Hmm? Masponsor ye? Mbaka kuna kademu kanapiga nduru. Uyo ni mwanaume gani ametetewa hapa? Kuna mwanaume ameletu hapa. Unajua ubaya sponsor mutaanza na ye show. Mm. Katikati ya show alale. Mm. Hata. Uo trick ya nitamuonea nyumbani. Nitamuonea nyumbani huyo. Na nakwambiaga. Usaizi wako hivi ni mabesti wawili. Wakijoma. Na shashira naigiza. Ah, shati ni mtu wako na kitu. Kiangalia kama hapa, aje kuja show anahesabu do. Kiangalia kama hapa. Hata sio hivyo. Angalia regular peke yake. Angalia regular. Hata usiangalie regular. Shati inaigiza. Chukua hii tano. Yeah. Hawa watano. Hii ni kile tano. Sio ni kabireta umebadilisha. Na bado ujeenda huko kwa trailer. Hapa nakuambia unatoka na probox 6. Huu mzee ana hii. Situajishe kitu. Kagani tukai. Na mimi nakuaga na makomedy. Hebu toa kamoja. Yeah? Toa kamoja. Yaani nikiwa na wanakuwa na jokes mbaya. Niko na kamoja. Toa kengine. Juzi nilikuwa kwa gari. Narudisha nyuma. Mtu akaniambia rudi mpaka usikie ku. Wewe naona hapo ndio tutakosana juu hapo ni kagu. Wewe hujarudisha nyuma vizuri hata huku weka reverse. Karis. Wacha ujinga. Ni sawa. Na mbona unarudishia reverse hapa? Toka hapa wewe uko na wivu. Angalia huko. Alafu mimi nimemadef. From DJ, now on. Do you have kwangwaru? Eh? Wewe? Kwangwaru. Uko na kwangwaru? Wewe unajua masponsor wengi Karis kwa sababu wako hapa na maslake ni wako hapa. Wanapenda kujitetea sana. Sasa hizo wako hapo. Sijui ni wako hapo mahogany. Wewe. Eh. Alafu anamsimamisha gai. Eh. Wajiro kaja. Wajiro. Si nilikwambia niko na diabetes, bona unajaza sukari. Unajaza sukari. Alafu unajua rafiki yake yako hapa? Hebu endelea, rafiki yake tu yako hapa amekaa kwa meza. Alona hey. Aya. Eh. Mushana, uko na rafiki yako? Uko na rafiki yako?
Ada kasekodia, sekodia. Mi hata nakuaga na shida ya mifupa, itabidi nikae chini. Sasa unajua, utamuya hiyo kituongeza sauti DJ. Now, DJ low. Now, this is for the married people. DJ low. Yes. Now, unajua kwa nini wazee wengi, wanashangaa mbona kwa nyumba atoi pesa. Yes. Na huku inje anatoa pesa. Ni vile unamuitisha pesa kwa nyumba. Unajua wife anakuja hapa amesema, "Baba Shiro leta pesa ya sukari." Haitatoka. Hata ikitoka inatoa quota. Masleku inawaitishangi hivyo. DJ finya play. Sleku inakuwa hapo anachia. Dinelo. Eh? Ako hapo? Eh. Si unipatie rent. Goja na kushukuria protocol decode. Goja wewe na. Hi. Washana na rent. Ah, ni sawa. Lakini shida yao ni wakienda kwa Lu. Eh. Wote wawili. Eh. Masponsa. Masponsa kwa Lu. Eh. Wawili. Dia wawili hapa wameshikana. Unaona kama hawa wawili. Wanagongana. Eh, wanagongana? Unajua kuna kioo. Kwani Karisi wanatujua? Ah, watujui. Kwani walikuwa na sisi? Kwanza hiyo ya nini slip ameipata? Hiyo naijua. Awe. Wanakuwa hapo kwa Lu kwa kioo. Eh. Na leo ni kama tutakula pesa yote. Hawa wamepanga watumalize. Umetafuna ngapi? Misa 7000 imeenda. Asija kunywa, sijalewa, imeenda tu. Waiter anakuja ananiwaambia, ananikujia kwa uso na ameniinamizia. Kipua utakunywa ikine. Na mimi naangalia namwambia. Nakunywa tu. Hawa watatumaliza. Unajua nao inaambia masponsa waje wako hapa. Usilipe bill. Mm-hmm. Don't pay the bill kama mujelewana. Why? Niliona mwingine aliona mpaka aelewane. Eh. Wako hapo ako hapo bill 22,000. Kwa hapo ameshika ako hapo na kademu. Sasa harafu nikimalizia hii harafu tunaendaje? Ni wewe unaenda ama tunaenda? Hapo jua tudem tunakuwa na siri. Eh. Mi boy wangu ananikujia hapo nje. Boy wako anakuja? Mm. Haya, washa mimi nitoe zangu yaku ni William Johnson moja. 7,300. Siwabia boy wako akuja na 14. Hapa na boy wangu ni wanduzi. Yetu ni helmet akona. Awa za hewa mekua wajaja squeezy. Hata walipi bila hapo. Alalipia koke kwa jupa. Jupo jeba ni beste yake. Jogona, siunipatia weita moja. Niede na huyu. Uwezi vuruka mpaka home. Tunararanje. Ni 23, tunararanje. Mpaka home. We, nakwambia, we've done Churchill Show yes. In all the counties. Kabisa. Sijayo na county imejaa hivi. Akiona wenye watu wameja. Nanyuki, muko na pesa hivi? Nanyuki. Ishi leo pesa? Nanyuki. Ishi leo pesa? First of all, ni Nanyuki ama Nyanyuki? Nanyuki. Hii Nanyuki na Lumolo ama Narumoro? Narumoro. Eh? Narumoro. Mwebua Narumolo? Narumoro. Eh? Narumoro. Nani? Nichukiche Narumoro. Weka mimi hapo Narumoro. Kwanza venye wanashika nishanga. Nichukiche Narumoro na huyu mchukiche chaka. Are you ready for